Siku moja Agwambo alinisaidia. Siku moja. Tunakubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja jameni? Mimi nilisimama hapa Kondele. Nikasema siku moja nilisaidia Agwambo. Na safari hii yeye amerudisha mkono, amenisaidia mimi. Mimi nawauliza, iko makosa hapo? Iko makosa? Iko makosa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nikiongea na nyinyi sasa, si tulikubaliana kwamba tunaenda kumuombea ili awe kiongozi wa Afrika? Nikiongea na nyinyi saa hizi, juzi alikuwa kule Ivory Coast, jana amekuwa kule Senegal, leo ako kule Nigeria akitafuta kura ya kuwa kiongozi wa bara la Afrika. Nyinyi watu wa Kenya mtamuombea? Mtamuombea? Wale wanasema tuombea kwa mbo, nione kwa mkono.